Sisi tumenawa mkono, tumefunga kiremba kwa mdomo, wapi chakula. Hiyo ndio swali raia anauliza. Na mimi najua kupitia kwa Ministry of Devolution. Nataka muanze mfano ya kupatiana chakula Kenya, kuanzia Nyahururu, kuanzia Laikipia, mara moja chakula imwagike huko hawa watu wapate chakula kutoka kwa serikali kuu. Otherwise it's not going to be business as usual. That I am hearing people, some ministers, especially the Minister of Health, appealing in Parliament telling us, I don't know how money was spent, sijui milioni ile ilitumika kununua chai na mandazi, alafu za ile ingine wanaanza kutuambia tu watu wananunua bia mbili, bia tatu wakikula sausage. Kama walikula sausage na pesa yao, na wakakula taska na pesa yao, na wewe unakula chapati na mandazi na chai, na pesa ya wananchi, nani mwenye hatia? So tunasema ukweli. Sisi hapa Laikipia tunataka kuona chakula. Watu wetu wanakufa na njaa. Mpaka siku ile chakula itamwagwa hapa Maina. Imeandikwa GOK. Hapo ndio mimi na Wamalwa na Kagwe tutakuwa marafiki. So if those things are addressed, I want to tell you DCC, we are fully behind the President Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini shida zetu kwanza ziangaliwe. Ikiangaliwa, mimi nitarudi kwa hii raia kuambia, mimi nataka tuunge serikali mkono 100%. Na tuko ndani ya serikali ya Jubilee, ile tulitafuta mwaka wa 2017. Lakini ukweli usemwe, muugala muue, lakini haki mpe. Ndugu zetu wale wako Matweku, Makorofere na Gatilima. Maneno yenu imefika kwetu. Tunajua ya kwamba kuna watu wamebeboa boma zao na maji. Tunawauliza msigoje incidents kama ya Solai Dam. We want to ask you, please move to safer grounds. And I know the government has put in measures to see that all of you, you are evacuated and that you are able to be back on your feet na ndio mnaweza kwenda kwa mashamba zenu kulima mchana. Ya pili tuulize, pia serikali ya county mwajibike. Sisi hatutaki PR, muende kule, maneno ya maji na dams iko kwa county government. Ndiyo zile dams zikuwe repaired na ziwekwe sawa sawa.